I want to take this chance on my own behalf, behalf of my family and the entire Council of Governors, to bring condolences to the family and the President and the nation as a whole for having lost a great leader. But itakuwa vibaya mimi nikitoka hapa kabla niongee vile this fallen great leader touched my life. Kwa sababu hii ndio nafasi peke yake. Nilimjua rais kikaribu miaka 25 iliyopita, 1995, wakati mzee ambaye alikuwa anaitwa Isaac Salat, baba yake Nick Salat, aliponichukua, tulikuwa tunafanya na yeye kazi fulani, akanipeleka kwa mzee nikiwa mtoto mdogo, lakini nilikuwa nafanya kazi, nimemaliza university, na akapanga mpango akanipeleka kwa mzee kule Kibera. Nick Salat anajua story hiyo. Na aliponipeleka kwa mzee, nikasema jina langu, mahali ninatoka, na akasema mzee Isaac Salat amesema wewe unaweza kufanya hiyo kazi, na wewe enda fanya hiyo kazi. I had to resign where I was working and I went and worked where mzee directed me. Na hiyo ilipatilisha maisha yangu kabisa kufika saa hivi. Hata pangine kama angekuza kwa mimi wakati huo, singepata nafasi ya kuwa mbele yenu. Na nilifanya kazi hiyo kwa miaka hiyo yote 8. Nilijiuzulu hapo nikiingia siasa. Niliingia siasa mwaka wa 2002, lakini sikupata nafasi ya kurudi kwa rais kumpikia asante yale alinifanyia. Mpaka wakati alipoteza kijana yake hapa, Jonathan, nilikuwa hapa hapa. Na nikaomba Senator Lusaka, ako hapa, aongee na Senator Kidion, niweze kwenda kumuona mzee nimpikia asante, kwa sababu hiyo miaka yote sikupata nafasi. Wakati niliingia bunge alikuwa anatoka, lakini Kidion akaorganize, tulienda kumuona, lakini kwa hali ya afya yake singeweza kupata hiyo nafasi ya kumwambia. Nilimsalimu tu, lakini nikasema asanti, lakini kwa sababu ya afya yake pangine hakujua yale nilikuwa nasema. Kwa hivyo huyu mzee, vile wengine wamesema, ame touch on lives of many including myself. Na hiyo I want to appreciate in front of all these people. Kwa upande wa ukatusi, mnakumbuka mzee aliona mbele na akaanzisha district focus development strategy ile mwaka 80s. Lakini kwa sababu hatukuwa na sheria maalum ya kuendesha hayo mambo na kutekeleza hayo, ikafifia. Tena akaanzisha masiwa ya Nyayo. Ukiangalia wakati huu, hizi zote projects sisi kama magovernors kupitia kwa new constitution sasa tuna ukatusi, ambaye alikuwa ameona mbele, na hiyo tunamshukuru. Na pia mambo ya maziwa, ukienda kwa zile shule za chekechea zote, wingi
magovernors katika counties wameanzisha hizo programs ambazo yeye mwenyewe alianzisha wakati zile na sikafifia. If I may quote a known management guru, Peter Dragon, alisema, effective leadership is not good speech you speak, is not how people like you, but is what you achieve as a leader at that level. And this man laying here has achieved a lot for this country, and forever we shall thank him for that. Let Mungu amweke mali pema peponi, iyo ni njia kila mutu, sisi sote ni njia yetu, na hiyo tunamshukuru sana na yale yote alifanya. Nilikuwa na speech official, but nimeonelea niseme hayo kwa muda, nitasimama hapo.